ikiwa tunazishika amri zake. Endelea. Yeye anayesema, sikia hii, anamjua Yesu na wala hashiki amri zake, huyo mtu ni muongo. Ni muongo. Maliza. Bwana asifiwe. Amina. Kumbe ili onekane wewe ni kanisa, dalili na sifa za kutosha. Namba 1, shika amri 10 za nani? Za Mungu. Hiyo ni sifa namba 1. Get the point. Take a step forward. Mathayo 16 fungu la 18, maandiko yanasema, nami nakuambia, wewe ndiye Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Anasema mimi nakuambia, anayeongea huyo ni Yesu. Wewe ndiwe Petro. Anamsonta Petro. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, anajisonta yeye mwenyewe. Naomba ukielewe hicho Kiswahili, maana wengi wamepotosha juu ya hilo fungu. Mpaka dakika hii kuna watu wamepotea kwa fungu hilo. Wanasema mwamba ni Petro. Elewa lugha. Anza kukagua Kiswahili kilichotumika pale. Angelikuwa Petro, angeliandika na juu ya mwamba huo, maana walikuwepo watu wengi, hawakuwa wawili tu. Lakini sasa hivi anasema ya kwamba mimi nakwambia, wewe, inamuhusu mtu mwingine. Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, hiyo inahusu yeye mwenyewe. Huu angelikuwa mwingine angelisema huo. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Naomba hili ulielewe vizuri. Kanisa ni la Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kuna watu wengine leo wanasema eti kanisa ni lao. Na kama ulikuwa na akili hiyo umefeli. Kanisa sio la Masanja, sio la Mafuru, sio la Makoe. Kanisa ni la nani jamani? Kanisa ni la Mungu. Amina. Unapoingia katika kanisa hili ni kanisa la Mungu. Amina. Anasema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Amina. Ambalo hata mlango wa kuzimu hautalifanya nini wewe? Hautalishinda. Maana yake kila anayejengwa juu ya Kristo au anayejengwa juu ya mwamba, hata mauti hayamtishi. Mwamba anayezungumzwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Korinto wa kwanza 10 ile fungu la 4 ameandika hivi. Sikia hii. Wakorintho wa kwanza 10 fungu la 4 maandiko yanasema, wote wakanywa kinywaji kile cha roho. Wakanywa kinywaji kile cha roho. Kwa maana waliunywea mwamba. Maana waliunywea nini? Waliunywea mwamba. Mwamba wa roho. Mwamba wa roho uliowafuata. Na mwamba ule, sikia hiyo, mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Bwana asifiwe. Amina. Mwamba huo alikuwa ni nani jamani? Alikuwa ni Kristo. Alikuwa Kristo. Amina. Mwamba ni Kristo. Amina. Mwamba sio Petro. Na kama ulifundishwa Petro uliliwa keusi. Na hata mimi zamani nilipokuwa Katoliki nililiwagwa keusi yako. Niliaminishagwa hivyo. Na nilikuwa ninajua hivyo kwamba mwamba ni Petro. Kumbe nililiwagwa keusi. Rafiki zangu wale mnaonisikiliza popote kule, ninaomba mumjue mwamba sio Petro. Mwamba ni Bwana Yesu. Amina. 26 Isaya fungu la 3. Soma wewe. Fungu la 4 ameandika hivi. Isaya 26 fungu la 4 maandiko yanasema, mtumaini Bwana siku zote. Mtumaini Bwana siku ngapi? Siku zote. Mtumaini Bwana siku ngapi? Siku zote. Maliza. Maana maliza. Bwana Yehova. Bwana Yehova ni mwamba wa milele. Bwana asifiwe. Amina. Bwana Yehova huyu ndiye mwamba.
Amina. Mwamba wa nini? Wa milele. Wa milele. Jamani, mwamba ni Yesu. Amina. Mwamba ni Bwana. Amina. Mwamba sio Petero. 28 Zaburi fungu la kwanza ameandika hivi. Sikia hii. 28 Zaburi fungu la kwanza. Zaburi 24 fungu la kwanza. 28 fungu la kwanza wewe. 28 fungu la kwanza Zaburi inasema. Bwana. Bwana, nitakuita wewe. Nitakuita wewe. Nitakuita wewe. Ita sasa. Mwamba wangu. Nitakuita wewe ni mwamba wangu. Anayezungumzwa hapo ni Bwana. Amina. Bwana, nitakuita wewe ni mwamba wangu. Sio Petero. Rafiki zangu, ninaomba uwe makini kusikiliza somo la leo. Pale unapopata swali niulize. Mwamba ni Bwana. Na Bwana ndiyo Yesu. Amina. Yesu ndiye Bwana. Amina. Na neno Bwana linamaanisha Mungu. Kanisa ni la Mungu. Amina. Kanisa sio la Mathayo. Amina. Kanisa sio la Yohana. Amina. Wale mnaokuja kanisani hapa, mmekuja kwenye kanisa la Mungu. Amina. Wewe ukitoka kanisa linaendelea. Amina. Wewe ukifa kanisa linaendelea. Kuna wengine wanasemaga eti yeye akitoka kanisani mambo yote ya kanisa yanakufa. Umeferi. Kanisa sio la kwako. Wewe ulikuja ukalikuta. Na wengine walikuwepo walikufa wakaliacha. Walikuwepo wengine wakubwa na majasiri na mashuhuri kuliko wewe. Lakini walikufa, kanisa likafanya nini jamani? Likaendelea. Na wewe umekuja utakufa, kanisa linaendelea. Amina. Kanisa ni la Mungu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kule nyuma Bwana asifiwe. Au mpaka mpewe sadaka. Maana kuna amina zingine mpaka mpewe sadaka. Kanisa ni la Mungu. Yeye ndiye kanisa. Na juu ya mwamba huu, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. 62 Zaburi wewe fungu la 7. Zaburi 62 fungu la 7. Maandiko yanasema. Kwa Mungu. Kwa Mungu. Kwa Mungu wokovu wangu. Kwa Mungu ni wokovu wangu. Na utukufu wangu. Na utukufu wangu. Mwamba wa nguvu zangu. Yeye ni mwamba wa nguvu zangu. Mwamba wa nguvu zangu. Huyo ndio Yesu huyo. Amina. Petero ni kijiwe kidogo tu. Naomba uelewe maneno haya mawili. Kuna jiwe, kuna mwamba. Mwamba ni jiwe lilo tambalale. Jiwe lisiobebeka. Jiwe lisilobebwa. Jiwe lisiohamishika. Jiwe lisilosombwa na mafuriko. Mwamba ni jiwe tambalale. Petero ni kijiwe kidogo. Petero naye ni jiwe. Wayunani waliita Petero na Petera. Kulikuwepo na maneno haya mawili. Petero, Petera. Petera inamaanisha jiwe. Petera inamaanisha mwamba. Lakini Petros inamaanisha jiwe. Kwa hiyo Petero ni jiwe, angeliitwa Petera angelikuwa mwamba. Maana haya majina yanasogeleana. Petera ni mwamba. Petros ni jiwe. Sasa huyu ni Petero. Kitabu kile cha Yohana 1 lile fungu la 42 ameandika hivi. Yohana 1:42 maandiko yanasema. Akampeleka kwa Yesu. Wakampeleka kwa Yesu. Na Yesu akamtazama. Yesu akamtazama huyo Petero. Akasema. Akasemaje? Wewe Simoni. Wewe ni Simoni. Ni Simoni wewe. Mwana wa Yohana. Nawe. Wewe. Utaitwa Kefa. Utaitwa Kefa. Tafsiri yake. Sikia hiyo. Tafsiri yake. Petro. Maana yake. Jiwe. Petero ni jiwe, sio mwamba. Waebrania walikuwa na maneno haya mawili, Petera, Petero. Petera ni mwamba, Petero ni jiwe. Na Yesu anatoa tafsiri hiyo, anamwambia wewe ni Kefa. Tafsiri yake ni Petero.
na maana ya Petro ni nini? Ni jiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni jiwe dogo linalobebwa, jiwe dogo linalohamishika, jiwe dogo linalosombwa na maji. Huyo ndio Petro huyo. Ndio maana wakati fulani Yesu alipoenda mbinguni, hata siku hazijawa nyingi, jiwe ambalo ni Petro likasombwa na maji, likarudi kwenye uvuvi wa samaki, likarudi kwenye kokoro kama likotoka huko mara ya kwanza. Petro alisombwa na maji. Kipindi kingine alisombwa na maji, akamkana Yesu, akasema simjui mtu huyu. Kipindi hicho alisombwa. Petro ni jiwe linalosombwa na maji, ni jiwe linalobebwa. Lakini Yesu, kwa mujibu wa Biblia, Yesu ni nani? Ni mwamba. Na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Amina. Nini maana ya kanisa? Neno kanisa maana yake ni jumuiya ya waumini wanaomwamini Mungu katika imani ngapi? Moja. Wanaomwabudu Mungu katika imani moja. Efeso 4 fungu la 3. Hiyo ndiyo maana ya neno kanisa. Soma wewe. Kitabu cha Efeso 4 fungu la 3, maandiko yanasema, na kujitahidi kuhifadhi umoja wa roho. Na ujitahidi kuhifadhi umoja wa roho katika kifungo cha amani. Mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kama vile, endelea. Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote, na katika yote, na ndani ya yote. Bwana asifiwe. Amina. Anasema kama tulivyoitwa katika tumaini moja la wito wetu. Anasema Bwana ni mungapi? Ni mmoja. Tumaini ngapi? Moja. Ubatizo moja. Imani moja. Mungu mmoja. Hii ndiyo maana ya kanisa. Sisi ni mwili mmoja katika Kristo. Amina. Na sisi tumeitwa katika tumaini moja na imani moja. Maana ya kanisa ni watu walioitwa kutoka sehemu mbalimbali. Wengine walitoka Mabaa, wengine walitoka huko kwenye umizimu, kwenye ibada za umizimu, wengine walitoka kwenye ibada za sanamu, wengine wakatoka kwenye ulevi, wengine wakatoka gesti huko. Wote tukaitwa kutoka sehemu mbalimbali, kwenye tabia mbalimbali, kwenye tamaduni mbalimbali, tukaletwa kuja kuwa kanisa, tukajengwa kuwa mwili mmoja, tukajengwa juu ya mwamba, imani zetu zikajengwa juu ya mwamba ambaye ni Kristo, nasi tukajengwa tukawa jumuiya moja, tukawa familia moja, tukawa na Bwana mmoja, tukawa na imani moja, na ubatizo mungapi? Moja. Hilo ndilo kanisa hilo. Wakorinto wa kwanza 1:1, soma wewe. Wakorinto wa kwanza 1:1. Hilo ndilo kanisa hilo. Wakorinto wa kwanza 1:1, maandiko yanasema, Paulo aliyeitwa kuwa mtume wa Yesu Kristo. Endelea. Kwa mapenzi ya Mungu. Endelea. Na Sosteni ndugu yetu. Kwa kanisa la Mungu. Kwa kanisa la nani? Kwa kanisa la Mungu. Kwa kanisa la Mungu. Lililo Korinto. Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Wale waliotakaswa katika Kristo Yesu. Waliitwa wawe watakatifu. Waliitwa ili wawe watakatifu. Pamoja na wote wanaoliitia jina la Bwana wetu. Pamoja na watu wote wa makabila yote, mataifa yote wanaokubali kuliitia jina la Bwana Mungu wetu. Hawa ndio wanaitwa nini? Kanisa. Kanisa la nani? La Mungu. Lililojengwa juu ya nini? Ya mwamba. Mwamba ni nani? Ni Yesu Kristo. Hiyo ndio maana yake hiyo. Wathesalonika wa kwanza 2:14 ameandika hivi. Kwanza 2:14 ameandika hivi. Wathesalonika wa kwanza 2:14, maandiko yanasema, na Mungu anasema hivi,
maana ninyi sisi ndugu mlikuwa wafuasi wa makanisa ya Mungu yaliyo katika Uyahudi. Tulikuwa wafuasi, wanazungumzwa hapa, wanazungumzwa wa Tesalonike. Nyinyi mlikuwa wafuasi wa kanisa la Mungu lilioko wapi? Uyahudi. Kanisa la Mungu linapatikana Uyahudi. Bwana asifiwe. Amina. Kanisa la Mungu linapatikana Uyahudi. Maana yake ni hii: wote wanaojiunga na imani ya Wayahudi. Maana ibada zote zilikabidhiwa Wayahudi, Biblia ilikabidhiwa Wayahudi, maagano yote walikabidhiwa Wayahudi, na kanisa la Mungu lilikabidhiwa Wayahudi. Ahadi zote za Mwenyezi Mungu zilipewa Wayahudi. Na kwa maana hiyo makabila yote wa ulimwengu, mataifa yote ya dunia wanaitwa waje kujiunga kwenye imani ya Wayahudi. Hilo ndilo linaitwa kanisa la nani? La Mungu. Warumi 9 fungu la kwanza. 9 fungu la kwanza. Warumi 9 fungu la kwanza, maandiko yanasema nasema kweli. Nasema kweli katika Kristo. Sisemi uongo. Dhamiri yangu kinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi. Na maumivu. Ni Paulo huyo. Na maumivu. Endelea. Yasiyokuwa moyoni mwangu. Kwa maana ningeweza kuomba mimi kwa mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo. Niharimishwe na kutengwa na Kristo. Kwa ajili ya ndugu zangu. Kwa ajili ya ndugu zangu. Jamaa zangu. Paulo anasema kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu. Jamaa zangu. Kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili. Ambao. Ni wakina nani? Ambao. Ni wakina nani? Ni Waisraeli. Yaani Paulo anatambulisha, anasema ndugu zake, jamaa zake, wale wa kimwili wanaitwa wakina nani? Waisraeli, ambao wenye kufanywa wana. Walifanywa wana. Na ule utukufu. Wakakabidhiwa utukufu. Na maagano. Na nini? Na kupewa Torati. Nenda taratibu wewe. Vipi wewe? Uelewaki mbona kila siku? Mimi ndio nahubiri, wewe unasoma. Umevuruga pale, anza moja. Hakuna kucheka hapa. Warumi 9 mstari wa 4, maandiko yanasema. Yaani anza moja kabisa, umeshavuruga. Fungu la kwanza nasema kweli katika Kristo. Sisemi uongo. Dhamiri yangu kinishuhudia katika Roho Mtakatifu ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokuwa moyoni mwangu. Kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe ili niharimishwe na kutengwa na Kristo. Na nani? Kwa ajili ya ndugu zangu. Nani? Ndugu zangu. Jamaa zangu. Kwa jinsi ya mwili. Kwa jinsi ya mwili. Ambao ni wa nani? Ni Waisraeli. Ambao ni wa nani? Ni Waisraeli. Wenye kule kufanya wana. Yaani hawa ndio walifanywa kuwa wana. Yaani hawa ndio waliteuliwa kuwa wana. Wa nani? Wa Mungu. Taifa la Waisraeli wenye kufanywa wana. Wakapewa na ule utukufu. Wakakabidhiwa nini? Utukufu. Endelea. Na maagano. Wakapewa Torati. Wakapewa maagano. Na kupewa maagano. Wakapewa maagano. Na kupewa maagano. Na kupewa Torati. Wakapewa Torati. Na ibada ya Mungu. Na ibada ya nani? Ibada ya Mungu. Na ahadi zake. Na ahadi zake. Hawa ndio walikabidhiwa. Sio taifa lingine lililokabidhiwa vitu hivi vyote. Yaani elimu yote ya Mungu walikabidhiwa Waisraeli. Amina. Elimu yote, ibada zote zilikabidhiwa kwa Waisraeli. Amina. Hii Biblia tunayoisoma hii ilikabidhiwa kwa Waisraeli. Amina. Maagano yote Mungu ameagana na watu gani jamani? Na Waisraeli. Ahadi zote alizozitoa ni kwa watu gani jamani? Kwa Waisraeli. Hawa ndio wamekabidhiwa ibada. Na ili na sisi tuwe umoja wa imani katika Kristo, tujengwe juu ya mwamba, lazima tuungwe, imani zetu ziungwe na imani za Waisraeli. Amina. Maana Waisraeli ndio waliofanywa wana. Amina. Hawa ndio walipewa utukufu. Amina. Hawa ndio wakakabidhiwa maagano.
Amina. Hawa ndio wakapewa Torati. Amina. Pamoja na ibada ya nani? Ya Mungu. Na hawa ndio walipewa ahadi za Mungu. Bwana asifiwe. Amina. Musa anaandika kwamba kanisa la Mungu limeanzia Edeni, likasafiri mpaka kwa Nuhu, likaingia safinani, likatoka kwa safina, likasafiri mpaka kwa Ibrahimu. Kanisa la Mungu lilisafiri kutoka Edeni, likaja mpaka kwa Nuhu, mpaka kwa Ibrahimu, na kanisa la Mungu likasafiri jangwani. Kitabu cha Matendo 7 fungu la 36 ameandika hivi. Matendo 7:36 maandiko yanasema, huyu ndiye aliyewatoa akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri. Endelea. Na katika bahari ya Shamu. Endelea. Na katika jangwa muda wa miaka 40. Musa huyu ndiye Musa huyo ndiye aliyewaambia Waisraeli, Bwana Mungu wenu atawainulieni nabii katika ndugu zenu kama mimi. Msikieni yeye. Endelea. Msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa. Huyu ndiye aliyekuwa katika nini? Katika kanisa. Maliza. Jangwani. Alikuwa katika kanisa wapi? Jangwani. Maliza. Pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima Sinai. Basi. Kanisa la Mungu lilisafiri mpaka jangwani. Hili ndio lilienda likaongozwa chini ya wingu mpaka katika mlima wa Sinai. Hili ndio likakabidhiwa amri 10 katika mlima wa wapi jamani? Wa Sinai. Kanisa la Mungu. Na ndio maana nembo ya kanisa la Mungu ni hii hapa kwenye Ufunuo. Ufunuo 14 ile fungu la 12 ameandika hivi. Neno la Mungu linasema. Limeandikwa hivi. Hapa ndipo penye subira ya kanisa la Mungu. Hao. Wanaozishika amri 10 za nani? Za Mungu. Na imani ya nani? Yesu. Hawa ndio walikabidhiwa amri 10 katika mlima wa wapi? Wa Sinai. Kanisa la Mungu lilianza tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka wa kwanza wiki ya ngapi? Ya kwanza katika bustani ya Edeni. Mwanzo wa kanisa ni Mungu mwenyewe, na washiriki wa kwanza ni Adam na nani? Na Hawa. Kanisa la Mungu linasafiri mpaka leo na mpaka Yesu anaporudi mara ya ngapi? Ya pili. Hili ndilo kanisa linalotakaswa kwa neno. Amina. Kwa Efeso 5:25, 26 na 27 anasema enyi wanaume. Yesu anaandika hivyo. Efeso 5:25. Neno la Mungu linasema, enyi wanaume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Akajitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase. Maliza. Na kulisafisha kwa neno. Lisafishwe kwa maji katika neno. Maliza. Ili ajiletee kanisa nini? Tukufu. Lisiwe na ila wala kunyanzi wala yote kama hayo. Bali liwe nini? Liwe takatifu. Liwe nini? Liwe takatifu. Lisiwe na mawaa. Lisiwe na mawaa. Yani lisiwe na uchafu. Amina. Kanisa la Mungu ni safi. Amina. Halina uchafu. Linatunza amri 10 za nani? Za Mungu. Hapo ndipo penye subira ya watakatifu. Nembo ya kanisa ni amri 10 za nani? Za Mungu. Lilikabidhiwa katika mlima wa wapi? Wa Sinai. Kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu. Sio la Masanja. Sio la nani? La Roizi. Kanisa ni la nani jamani? La Mungu. Mwanzo wa kanisa ni Mungu. Amina. Bwana asifiwe. Amina. Dani ana maswali. Maana muda wetu sasa unaenda kuisha. Sitaki muende na maswali. Niwape nafasi, niwaruhusu muniulize maswali. Mwenyekiti wangu yuko wapi? Mwenyekiti hayupo? Waruhusu waulize maswali. Karibuni. Yeyote aliye na swali la kuuliza unaweza kukaribia huko mbele kuuliza maswali. Wale mliona maswali mnaweza mkasimama
kama vile mnavyoelekezwa mnakasogea huku mbele. Yaani tunakuja wote tu wenye maswali, tuje wote tuulize maswali. Kila aliye na swali. Bwana asifiwe. Amina. Mwenye swali lolote anaweza kusogea huko mbele na kuja kuuliza swali hilo. Yaani unanyosha mkono unaruhusiwa, unakuja, unanyosha mkono unaruhusiwa. Jamani, tunaruhusu maswali. Amen. Msije mkawa mnatoka hapa mnasema nilikuwa nalo swali bomba, sidhani kama angelijibu. Hayo mabomba tunayaruhusu, muyaulize. Amina. Yaleteni mabomba hayo ya maswali. Msiende mnajipiga kifua huko nilikuwa nalo bomba. Hayo mabomba hayo yaleteni, muyaulize. Haya. Ni shwari. Sikiliza. Biblia nasema hivi, kanisa ni watu wenye sifa hizi zifuatazo. Kama tulivyoanza kusema, moja, wanatunza amri 10 za nani? Za Mungu. Andika hizo sifa za kanisa. Kanisa ni watu wenye sifa hizi zifuatazo. Moja, kanisa la Mungu ni watu wanaotunza amri 10 za nani? Za Mungu. Waraka wa kwanza Yohana 2. Ile fungu la 3 ameandika hivi. Waraka wa kwanza Yohana 2 fungu la 3 maandiko yanasema. Na katika hili. Katika hili. Tunajua ya kuwa tunamjua yeye. Katika hili tunajua ya kuwa tunamjua Yesu. Ikiwa tunazishika amri zake. Hiyo ndio sifa ya kwanza ya kanisa. Ikiwa tunazishika amri zake. Endelea. Yeye anayesema, sikia hii, anamjua Yesu na wala hashiki amri zake, huyo mtu ni muongo. Ni muongo. Maliza. Bwana asifiwe. Amina. Kumbe ili onekane wewe ni kanisa, dalili na sifa za kutosha. Namba 1, shika amri 10 za nani? Za Mungu. Hiyo ni sifa namba 1. Sasa kama hayakuja, yamekuja kwenye karatasi. Wamekuja kuuliza. Sasa si hawakuja, tuliita hawakuja. Ndio wamekuja. Nipo hapa. Haya, subiri sasa. Sifa namba 2, wanatunza sabato ya siku ya 7. Watu wanaotunza sabato ya siku ya ngapi? Ya 7. Wanashika amri 10, wanatunza na sabato. Sio kwamba tu washika amri halafu wavunje sabato. Biblia imeandikwa aje? Isaya 56, soma wewe. Kitabu cha Isaya 56 fungu la 6, soma. 56 fungu la 6 maandiko yanasema. Na wageni walioandamana na Bwana ili wamhudumu na kulipenda jina la Bwana. Walioandamana na Bwana ili wawe wahudumu na wanalipenda jina la Bwana, kuwa watumishi wake, ili kuwa watumishi wake, ili wawe watumishi wake. Kila anayeshika sabato, anayeshika sabato asivunje, hakikisha asifanye, asivunje na kulishika sana agano lake. Endelea. Nitawaleta hao nao. Hao ndio wataletwa hata mlima wa Mungu mtakatifu. Na kwa ufanyaji wa nyumba yangu ya sala. Katika nyumba yake ya nini? Ya sala. Hao ndio wanaitwa kanisa la nani? La Mungu. Hao ndio kanisa la Mungu. Wanashika amri 10 za Mungu, wanatunza sabato ya siku ya ngapi? Ya 7. Maana Yesu alisema muikumbuke siku ya sabato muitakase, siku 6 fanyeni kazi, mfanye mambo yote na mtende mambo. Ni sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo sifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wala ng'ombe wako na wala mnyama wako wa kufuga asifanye kazi siku hiyo, hata mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku 6 Bwana alifanya mbingu na nini? Na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya ngapi? Siku ya 7. Kwa hiyo Bwana alibarikia siku ya sabato akaitakasa. Hiyo ni sifa ya pili ya watu waliojengwa juu ya mwamba. Bwana asifiwe. Amina.
ninapohitaji kumaliza na kabla sijamaliza kuna maswali hapa yamekuja. Na wewe kama unalo swali lilete. Wale mliona maswali msije kiwiziwizi. Yaani ukija kiwiziwizi uko tayari na kukataliwa. Yaani nyosha tu mkono na wakuruhusu tembea kwa ushujaa na kwa ujasiri, njoo uulize swali hapa. Na kama unaogopa kuja kusimama na kuuliza kwa mdomo wako, andika karatasi, peleka pale kwa msomaji wangu asome swali lako, au andika message. Usiogope kuuliza swali. Ninaomba niulize maswali. Karibu. Nina swali moja la changamoto. Fundisho la Biblia tumejifunza vizuri sana kwamba ibada zote walikabidhiwa Wayahudi na Torati walikabidhiwa Wayahudi, na Wayahudi ni weupe, sio weusi kama sisi wa Afrika. Na ndio maana hata madhehebu makanisa mengine wanasema amri zilikuwa ni za Wayahudi na sisi sio Wayahudi. Sasa tunahitaji ufafanuzi kuhusiana, wao ni weupe ndio waliokabidhiwa Torati na ibada na sisi ni weusi. Jamani, swali limeeleweka? Swali limejengwa kwa nini sisi ni weusi. Hiyo ndio maana yake. Na waliokabidhiwa ibada ni weupe. Habari ya wokovu haina rangi. Kwa habari ya wokovu hakuna nini jamani? Hakuna rangi. Kwa habari ya wokovu hakuna rangi, hakuna cha rangi. Rangi zote zitaokolewa. Amen. Madamu walimkubali Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Kile kitabu cha Mathayo 28:18 Yesu alikuja kwao akawaambia, sikiliza. Mathayo 28:18 maandiko yanasema, Yesu akaja kwao, akasema nao, akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Basi nendeni mkawafanye mataifa yote. Nendeni mkawafanye mataifa mangapi? Mataifa yote. Kabila ngapi? Zote. Dini zote. Rangi zote. Lugha zote. Nendeni mkawafanye wote kuwa wanafunzi wangu. Maliza. Mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na kuwafundisha kuyashika yote niliyoamuru ninyi. Na mkawafundishe kuyashika mangapi? Yote niliyoamuru. Tazama. Na tazama. Yesu anasema mimi ni pamoja nanyi siku zote. Anasema nitakuwa pamoja na nyinyi siku ngapi? Siku zote. Hata ukamilifu wa dahari. Bwana asifiwe. Amina. Yesu ametuma injili iende kwa mataifa mangapi? Yote. Na Waafrika tukiwemo. Amina. Swali lingine. Maswali. Karibu. Wahi swali. Muda unaenda kama nini? Nakimbia kama ndege. Wapendwa, swali langu ni hili. Mimi huwa ninapenda kushuhudia kwa ajili ya neno la Bwana. Lakini nilienda kwenye familia moja ambayo ni madhehebu jingine. Hatukuelewana, kaniambia mimi nimeshaokoka tayari. Nyinyi wa Sabato ni waongo. Nimeokoka tayari, hata kama Yesu atakuja leo nitakwenda mbinguni. Niliondoka nikiwa na mashaka, sikuelewa. Hebu mwinjilisti tufahamishe pale. Kuna mtu aliyeokoka kabisa hapa duniani? Kuokoka sio tatizo. Nimefundisha nembo ya Wakristo wote duniani. Nembo ya Wakristo wote. Biblia imeandikwa hivi. Sikiliza nembo ya Wakristo. Ufunuo 14:12. Ufunuo 14:12 maandiko yanasema. Hapa ndipo penye subira ya watakatifu. Anasema hapa ndipo penye subira ya watu gani? Ya watakatifu. Maliza. Hao wazishikao amri za Mungu. Wale wanaoshika amri zote za nani? Za Mungu. Hao ndio watakatifu. Na imani ya nani? Na imani ya Yesu. Hao ndio wanaitwa nini? Watakatifu. Waraka wa kwanza Yohana 2:3.
Waraka wa kwanza Yohana 2:3 maandiko yanasema. Ameandika nini? Na katika hili. Katika hili. Tunajua ya kwamba tumjua yeye. Ikiwa tunashika amri zake. Ikiwa tunashika amri zake. Maliza. Yeye asemaye. Nimemjua. Wala hatushiki amri zake. Huyo mtu ni muongo. Huyo mtu ni muongo. Huyo mtu ni muongo. Kwa nini? Wala kweli haimo ndani yake. Watu wote wapimwe kwa amri 10 za nani? Za Mungu. Kuokoka sio shida. Aokoka asiokoke apimwe kwenye amri 10 za Mungu. Swali lingine. Swali mwingine karibu. Swali. Unanyosha mkono na kuona halafu unakaribishwa. Leteni mabomba. Mabomba sijayapata. Mbona mabomba mnaenda nayo wapi? Yaleteni mabomba. Mabomba ya maswali leteni. Mwenye swali. Sifa namba 3 ya kanisa la Mungu ni ubatizo wa maji mengi. Bwana asifiwe. Amina. Wote wanaokubali kuja kujengwa juu ya mwamba ambaye ni Kristo, ambaye ni Yesu, lazima wabatizwe kwa ubatizo wa maji mengi. Yesu akawauliza wanafunzi akasema hivi, sikia 10 Marko 38. Soma wewe. Marko 10:38. Neno la Mungu limeandikwa. Neno la Mungu linasema hivi. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba. Mwaweza kunywa kikombe ninywacho mimi? Mwaweza kukinywea kikombe nikinyweacho mimi? Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia. Walimwambiaje? Twaweza. Wakakubali. Twafanyaje? Twaweza. Yesu akasemaje? Yesu akawaambia. Akawaambiaje? Kikombe ninywacho mimi. Kikombe nikinyweacho mimi mtakinywea. Na ubatizo nibatizwao mimi mtabatizwa. Na Yesu alibatizwa wapi? Kitabu cha Mathayo 3:13. Alienda kubatizwa kwenye mto wa wapi? Wa Yordani. Huko ndiko kulikuweko na maji mengi. Yesu akabatizwa kwa kuzamishwa. Na leo wanaalikwa watu wote waje wabatizwe kama Yesu. Mina. Na leo kuna watu wamekuja kubatizwa. Mina. Wabatizwe kama nani? Kama Yesu. Fungu la 13. Maandiko yanasema. Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya. Mpaka Yordani kwa Yohana. Ili abatizwe. Maliza. Lakini Yohana alitaka kumzuia. Akataka kumzuie. Akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe. Na wewe waje kwangu? Yesu akajibu. Akamwambia. Kubali hivi sasa. Kubali hivi sasa. Maana ndivyo. Kwa kuwa ndivyo tupasavyo kuitimiza haki yote. Endelea. Basi akamkubali. Yesu akakubaliwa. Na Yesu alipokwisha kubatizwa. Akapanda. Mara akapanda kutoka majini. Akapanda akatoka wapi? Majini. Akapanda akatoka wapi? Majini. Maliza. Atazama. Mbingu zikamfunukia. Akamwona Roho wa Mungu akishuka kama huwa. Akashuka kama huwa. Akija juu yake. Endelea. Na tazama. Sauti kutoka mbinguni ikisema. Huyu ni mwanangu mpendwa wangu. Ninayependezwa naye. Bwana asifiwe. Amina. Yesu akabatizwa katika mto wa wapi? Wa Yordani. Akapanda kutoka majini. Yaani kutoka alikuwa amezamishwa, akapanda kutoka majini. Ndipo Roho wa Mungu akashuka akaja juu yake. Akatangaza, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na leo watakaobatizwa, Roho wa Mungu atashuka juu yao na atatangaza. Roho wa Mungu atatangaza, atasikika akisema, hawa ni wanangu wapendwa ninaopendezwa nao. Ninawaomba na kuwaombea mubatizwe kama Yesu. Amina. Kanisa la Mungu linabatizwa kama nani? Kama Yesu. Petro wa kwanza 2:21. Wote wanaomwamini Yesu lazima wakubali kufuata nyayo zake. Kama Yesu alitunza sabato, na sisi tutatunza sabato. Alibatizwa ndani ya maji mengi, na sisi tubatizwe ndani ya maji mengi. 21 ameandika hivi. Petro wa kwanza 2:21 maandiko yanasema. Kwa sababu ndio mlioitiwa. Maana Kristo naye. Yesu Kristo naye. Aliteswa kwa ajili yenu. Ametuachia. Akawaachia kielelezo. Maliza. Mfuate nyayo zake. Tufuate nyayo zake. Bwana asifiwe. Amina. Hizi ndizo sifa kuu 3 za kanisa la nani jamani? La Mungu. Na sifa ya mwisho ya 4,
Kanisa la Mungu linaongozwa na maandiko matakatifu. Agano la kale na agano nini? Jipya. Linaongozwa na maandiko matakatifu. 17:17 Yohana ameandika hivi. Yohana 17:17 maandiko yanasema. Neno la Mungu linasema. Uwatakase kwa ile kweli. Ukawatakase kwa ile kweli. Uwatakase kwa ile kweli. Uwatakase kwa ile kweli. Neno lako. Neno la Mungu. Neno lako. Neno lake. Ndiyo kweli. Bwana asifiwe. Amina. Kanisa la Mungu linaongozwa na neno la nani? La Mungu. La Mungu. Amina. Halikatai neno moja wapo. Ukikuta mtu anakataa baadhi ya maneno ya Biblia, hilo sio kanisa la Mungu. Ukikuta watu wanakataa moja wapo ya amri 10 za Mungu, huyo sio kanisa la nani? Sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu lazima likubaliane na amri zote ngapi? 10. Lazima likubaliane na maneno yote ya nani? Ya Mungu. Agano la kale na agano jipya. Ukikuta mtu anapinga baadhi ya maneno, jenga hoja. Hilo sio kanisa la Mungu. Kanisa la Mungu limejengwa juu ya imani ya misingi, limejengwa juu ya misingi ya mitume na nini jamani? Na manabii. Linakubali manabii, linakubali maneno ya manabii, linakubali maneno ya mitume. Kitabu cha Waefeso 2 maliza fungu la 20. 2 fungu la 20. Linakubali maneno ya manabii yote na maneno ya mitume yote. Kanisa la Mungu hilo. Soma fungu la 20. Neno la Mungu linasema. Mmejengwa juu ya misingi ya mitume. Limejengwa juu ya misingi ya mitume na manabii. Na manabii. Naye Kristo Yesu. Naye Kristo Yesu mwenyewe. Ni jiwe kuu la pembeni. Jiwe kuu la wapi? La pembeni. Kwa hiyo imani za kanisa la Mungu zimejengwa juu ya imani za mitume na nini? Na manabii. Ina maana kanisa la Mungu linaongozwa na maneno ya Mungu yaliyoandikwa na mitume na nani? Na manabii. Agano la kale na agano nini? Jipya. Hiyo ndiyo sifa na hizo ndizo sifa za kanisa la Mungu aliye hai, Mungu aliyeumba mbingu na nini? Na nchi. Nimekutangazia, nimekwambia tangu mapema, kanisa la Mungu halina mtu. Yaani watu wote tumeitwa kuja kuwa kanisa la Mungu. Na neno kanisa ni jumuiya ya waumini walioitwa kutoka sehemu mbalimbali kuja kuwa imani moja, kujengwa juu ya mwamba, kuwa imani moja, Bwana mmoja, ubatizo mungapi? Mmoja. Bwana awabariki. Amina. Wangapi wamenielewa? Mikono juu. Simameni tuombe. Amen. Haleluya. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Tuombe. Mungu wetu mwema, tunashukuru kwa somo hili zuri la kulitambua kanisa la Mungu. Sisi sote tumekuja kwako, endelea kutujenga juu ya mwamba. Tujenge juu ya mwamba kwa neno lako. Na kila anayetusikia kwa masafa ya mbali, kwa sehemu yoyote, Yesu, tunaomba uzungumuze naye. Wote tukakuone katika ibada ya leo. Jina lako litukuzwe na watu wote tukapate kuokolewa. Asante kwa kuwa yote tutayatenda. Bariki vipindi vyote vilivyoko mbele yetu na ibada ya leo ikapata kibali machoni pako. Tunaamini utatenda, tunaomba kwa jina la Yesu. Amen. Amina. Get the point. Take a step forward.